Kwa majina naitwa fundi wa jeneza 1500. Hiyo ni malaya. Dalili ya mvua ni matope. Nataka ni kuambie by partisan talk, wale watu tangu waanze kuongea wamenona mashavu ni kama wamekunywa maziwa ya paka. Inaonesha zaidi kuwa pale sisi kama vijana pia tunataka tupewe nafasi pale ili sisi pia tuambie kama ni kurusha mawe wanasema. Nimesikia jamaa fulani amesema ati ni lazimu kuwe na qualification ndio uingie by partisan talk. Na kwa kama ni kurusha mawe ndio tumejua vizuri, basi tunataka kuingia pale sisi pia tupewe cheti ili tuirushe vizuri. Nikiongea nilikuwa Kisii. Nataka nikuambie nikifika waliniambia Omogere ungero gomandego kechiro kipashi, inamaanisha wanangoja sauti ya baba Raila Moludinga ile siku baba atakohoa bati hii nchi itanuka. Ile safari nilikuwa sijakuwa huku kwa muda, nilikuwa binguni. Nimeona nyumba yangu, Mungu alinijengea nyumba ya kifahari huko binguni. Nataka nikopeshe milioni 10 nikuje ninunue magari nijivinjari huku, alafu tuende huko tusiteseke na watu wazimio. Hakuna haja tupigane na hao watu, na tayari baba Mungu ametutengenezea manyumba zetu ziko huko. Kwa hivyo nawaambia watu wa UDA hatutaenda tena kwa maandamano. Sisi tunaenda huko, tunaenda kufanya usherati, tunaenda kwanza mwenye na muimbaji mwenye sahihi Mungu atari ashaipiga tiki ataongoza kwa kwaya anaitwa Prince Hinda, ni kuimba usiku na mchana. So, kwa hivyo hiyo inakuonesha kama bado hujui Kijaluo, jaribu kabisa ndio ili tukifika huko usikue bongolala. Nataka nikuambie Sherera 4. Huyo mama ni very handsome. Kwa kuwa bado amesimama na Wakenya. Just do. Amesimama na Wakenya. Angekuwa mwanaume huyo mama angepewa makende mawili. Kwa kuwa haogopi, habanduki. Order. Then you have to measure. Number 3.